zitakuwa bayana siri. Mkoa huu wa Dodoma, Mheshimiwa Amina Good Said, mbunge wa viti maalum kutoka Dar es Salaam. Tuna mkurugenzi wa Manazil, tuna katibu mkuu wa EV System ambaye ametoka wasalimia, kuna mkurugenzi wa dawa, lakini pia tuna viongozi wa Manazil, wageni wote waalikwa, ndugu zangu Waislamu, mabibi na wabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye bila yeye mipango yetu yote ya binadamu haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo na siku hii ya leo nianze kumshukuru yeye ambaye ametuwezesha kufanya tafrija yetu hii kwa kupitia jina lake na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni jambo jema kumshukuru yeye kwanza kabisa, lakini pia shukrani zangu za dhati kabisa ziwaendee uongozi wote wa hao wote walioandaa Lailatul Halawa, ikiongoza na mwenyewe mlezi wao Sheikh Mustafa. Kwa kweli nawashukuru sana na ninawapongeza sana, kuanzia walioanzisha jambo hili na wanaoendeleza kwa mara ya 5. Mwenyezi Mungu awalipe mema yote duniani na kesho akhera. Baada ya kutanguliza shukrani hizo kwa wote, basi na mimi niseme maneno machache. Sitaki kuharibu furaha ya leo. Mimi furaha yangu ni kubwa kwa sababu naelewa kabisa pengine kuna wengine watakuwa na mawazo tofauti, kuona labda hili jambo tunalofanya labda silo au hofu fulani, lakini mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu hamhukumu mtu yoyote kutokana na amali tunazozifanya isipokuwa kutokana na nia zetu. Kweli si kweli? Kwa hiyo naamini kabisa wakati nia zetu ni njema, ni kuwakusanya Waislamu, vijana na kina mama, hata na wazee, sote hapa tumechanganyika. Kwa hiyo katika jambo kama hili, baada ya mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao umetufanya tuwe na adabu na maadili kwa muda wote wa siku zote tulizofunga, leo tunakuja kwa pamoja, tunaacha kwenda sehemu zingine zenye sheitani. Kama ambapo mmesema hapa, nimezisikia kasida zote ni zenye mafunzo ya maadili kwa vijana na watu wote sisi tuliopo hapa, si vijana peke yake. Maanake hata na mtu aliyopindukia anaweza kuwa anaharibikiwa, kwa sababu tunasema sisi binadamu sio watimilifu. Mtimilifu ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana tunakumbushana kwa kupitia mafunzo ya Mtume, kupitia kasida zetu za leo. Yote haya tunafanya ili turudi kwa Mwenyezi Mungu na ubinadamu wetu na mapungufu yetu tulionayo, ili tukumbushane tusiende kupotea moja kwa moja. Na lengo kubwa ni kwamba tuishi duniani kwa amani, kwa furaha, kwa upendo, kwa ushirikiano, na kesho kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na takabali zake, basi tuingie peponi tukae pamoja kama ambavyo tumejumuika hapa leo. Hilo ndio kubwa nilokuwa nazungumzia. Kwa hiyo yale ambayo tumeyafanya mwezi wa Ramadhani, wenzangu wameyasema vizuri sana, viongozi wa dini, tusiyaache, tuendeleze, tusiifanye dini kuwa ngumu. Dini ni nzuri, dini ni rahisi sana ikiwa nyoyo zetu tutazifanya ziwe rahisi. Kwa hiyo tuombe tuendelee kufanya hayo mema. Lakini kabla sijamaliza yote, niwashukuru na kuwapongeza sana bwana na wake zake wawili pale. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye upendo, furaha kwa pamoja mpaka mwisho uhai wenu ambao huo ni umri mrefu na ombeni. Ndugu zangu Waislamu, mimi ni mwanamama. Kitu kinachotuumiza ni wivu wenye chuki. Wivu usio na chuki ni wivu wenye kheri na Mtume anaupenda. Kwa sababu wivu wenye kheri ni wivu wenye mapenzi. Kwa hiyo tunapokuwa na wivu wa mapenzi hatuwezi kuchukiana, tutapendana. Tukiwa na wivu mbaya ni chuki, hiyo sio wivu, hiyo inakuwa ni chuki sasa. Kwa hiyo naomba wakina mama, watoto wetu wa Kiislamu wa kike, lakini pia na wanamama wenzangu na wazazi, turidhie wanaume waongeze wake zaidi ya mmoja. Kwa heshima kubwa naomba kabisa nieleweke, Mwenyezi Mungu
na mtume wake aliyomleta kwa ajili ya mafunzo kwetu sisi umma huu wa mwisho. Alielewa kwamba umati wetu unaokwenda kuendelea, wanawake tutakuwa wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo ili kuepuka matatizo mengi kwa sisi binadamu, ni vyema mume ambaye ana uwezo wa kutunza mke zaidi ya mmoja aongeze. Sijui tumeelewana? Tusione ni kitu cha ajabu kibaya. Ni bora mume awe na mke mmoja, wawili, watatu mpaka wanne, ukawa unajua, kuliko ukawa wewe unamgangania peke yako na nje anakwenda kufanya maasi ambayo yanaweza kuletea wewe madhara, mtoto wa kike. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo naomba mrudishe nyoyo zenu. Ninaamini kabisa ikiwa mtakuwa na nia njema kwa wanawake wenzenu, tutakubaliana na ukewenza bila wasiwasi, na mwisho wa siku, kesho akhera, tutakwenda bila wasiwasi kwa furaha zetu. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana tena kwa mara nyingine, lakini uadilifu ni jambo jema sana katika ndoa kwa ndugu zangu wanaume, kwa sababu tutapokuwa hatui uadilifu katika ndoa ya mke zaidi ya mmoja, na madhambi yake na adhabu zake tayari pia zimeainishwa kupitia hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vijana mnaoongeza wake zaidi ya mmoja, na nyinyi muwe makini katika kuwa waadilifu. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo hili ilikuwa ni kwa siku ya leo, kwa sababu ndoa ni jambo la kheri, na hii ni suna ya mtume kuongeza mke zaidi ya mmoja. Tusikubali suna nyingine tukaziona bora kuliko hii. Huko tunakokwenda wanawake tutazidi kuwa wengi. Tusitafute laana za kuwapa madhambi wanaume zetu na sisi tukaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo naomba hilo tulielewe kwa msimamo huo na mtazamo huo. Najua wanawake tutakuwa na machungu. Mimi ni mke wa pili, na mume wangu akihitaji mke wa tatu na wa nne niko tayari. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nafikiri mmenielewa vizuri. Wanawake wenzangu, msione vibaya, hili jambo ni la kheri. Muendelee kuwa na moyo wa subira kama ambapo wenzetu wawili wako pale. Ninaamini kabisa Mwenyezi Mungu atawajalia subira na upendo, na watazaa watoto walee pamoja na waishi kwa amani mpaka mwisho wa umri wao. Nashukuru sana. Baada ya kusema maneno hayo ambayo naamini wengi mtakuwa mmeyapokea kwa mtazamo tofauti, lakini inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wanawake na wanaume, na jambo kama hili tuendelee nalo. Bahati nzuri mwenyekiti wangu wa umoja wa wabunge wa Waislamu bungeni yuko tayari kushirikiana na nyinyi. Kwa hiyo naomba kikundi hiki cha Lailatul Halawa, wakati wote mnapotaka kuandaa swala lolote na husiana na jambo hili, naomba mtushirikishe. Nikiwa mwenyekiti wa bunge na mwenyekiti mwenzangu yuko wa kikundi cha Waislamu bungeni, tuko tayari kutoa ushirikiano wa aina zote, kwa sababu tumeona jambo la faraja kuliko kwenda kuhangaika maeneo mengine. Basi huu ukumbi hata ukiwa mara 3 umejaa ni bora zaidi kwa hapa Dodoma, na hata maeneo mengine wakiiga sio vibaya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wote kwa namna ambavyo umetukaribisha, na nitaendelea kuwa na nyinyi inshallah pale popote tutakapopata nafasi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na niwaombeeni kila la kheri. Tuendeleze mazuri ya Ramadhan, lakini na hizi Idi zinapokuja, hata Idi al-Haji itakuja, tusherekee kwa uzuri na kwa furaha, na tuachane na yale mambo ambayo pengine yanaweza yakatupeleka hapa baya. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana tena kwa mara nyingine, na nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.